Bodi ya kukomesha ukeketaji wa wasichana kuanza kutumia mikondo mipya ya kuelimisha wazee kutoka jamii za Samburu, Borana, Somali na Masa ili kukomesha ukeketaji wa wanawake ambao umekita mizizi katika jamii hizo na kuingilia kati masomo ya mtoto wa kike. Vijana wametajwa kama sehemu muhimu katika harakati za jamii kukomesha zoezi la ukeketaji kwa watoto wa kike. FGM huwa inadhuru maisha ya wasichana directly. Na hawa wasichana ni wasichana ambayo wako chini ya miaka 16 hivi. Kwa hivyo wako kwa hiyo bracket ya kuwa youth. Na ndio maana tumeona tukiwacha youth nyuma, tukikosa kuhusisha youth, basi hatutakuwa na pahali tunafika. Safari ya kupunguza utamaduni wa kurudisha elimu ya mtoto wa kike nyuma ambao umekita sana katika jamii haijakuwa rahisi. Jambo la kusikitisha ni kwamba jinsi vita vya kumaliza uovu vinaongezeka ndivyo upinzani kutoka kwa watu wa jamii unaongezeka. Imebainika kuwa wahusika wa ukeketaji sasa wanafanya kwa faraga na kwa siri, na vilevile wameajiri madaktari kufanya itikadi hiyo ya jamii. We have seen more engagement between duty bearers through the multisectoral approach in terms of engaging with this issue at the grassroots level. Vijana wametakiwa kuwa macho katika vita vya ukeketaji kwa sababu hao ndio kizazi cha kesho. Bodi ya kupambana na ukeketaji imechukua hatua ya kutumia wazee wa kitamaduni wa Kimasai ambao wana jukumu kubwa katika kusitiri itikadi za jamii. Wawakilishi wadi wa kaunti ya Narok waliohudhuria kongamano hilo walisema kuwa kaunti ya Narok itaendelea kufanya kazi kwa pamoja na bodi hiyo ya kumaliza ukeketaji. Sisi ndio tutawa wasichana, na hawa wasichana tungeomba na tunataka waachwe kabisa bila kuharibiwa. Jambo la pili, tunaomba kuwe na meaningful youth engagement in all government departments.